Embarambamba. Turazikoma. Ya Mwenyezi Mungu. Karibu sana kwenye channel yangu, channel ya Full Official TV Live. Msanii Kenya ambaye amejulikana sana kama Emba Embarambamba, yani Emba Embara Twitter. Yesa kweta somo saraba. Sema Embara Boys. Msanii Embarambamba amejulikana sana Kenya na watu wengi sana media, kila station Kenya televisheni unampata pale Embarambamba. Vipi ambapo tunapata vipi siri ya kilicho nyuma yake ama nguvu anazotumia Embarambamba? Nguvu zipi anazotumia Embarambamba? Lakini kama sijaendelea ama before niendelee, ningependa usubscribe my channel, like and comment. Yani namaanisha usubscribe my channel, ulike and then ukomendi, eh? Mudekai soja wa gate alinuliwa. Unampata Embarambamba pia anakimbia na hatulii. Jamani, hata unaomchukua kamera wanashangaa sana. Ukitaka Mungu akuinue, bend this way. This way. Ukitaka Mungu akuinue, bend. Haya. Embarambamba amependeza sana kwa nyimbo zake. Lakini ipo siri. Maboni sawa. Kazi ya Mungu Embarambamba poni sawa. Lakini kuruka ruka ulitoa wapi? Lakini kuruka ruka ulitoa wapi? Lakini kufanya kwa creativity. Yeye ni msanii wa nyimbo za Mungu. Kwa hivyo mwenyewe kasema anatumia nguvu za Mungu. Hiyo ndio siri ile nyuma yake Embarambamba. Usahau kusubscribe, kulike na kushare my YouTube channel. Unafanya nini hapo? Kelele ya nini? Unaizimu serikali? Wewe. Unafanya nini hapo? Mimi nimesota. Umesota kwa nini? Kwa sababu watu wa subscribe my channel. Channel gani? Channel ya Chris Embarambamba. Unaona una subscribe na watch. Sasa watu hawagochi. Channel iko na sita gani una commit events hapo? Ndio inaniinua kama msanii. Inakuinua kwa hapo juu ndio imekupeleka kwa mti? Ndio mama, maneno sitaki maneno ya vitina. Eh. Na vitu vya vyovyo. Kwa sababu naona unataka commit suicide. Ungependa serikali